Nilikuwa nataka kuongelea fre bwana yako ananisumbuanga. Unajua bwana waluya wakwangi pia mchezo. Hii tabia ya kunikujanga nyumbani unapata nimepika chakula yangu. Nimekaa sana uchu nilienda kuomba wapi kuku. Nimekaa sana nimetoa manyao yote nimetengeneza nimekutayarisha chakula. Patale ukuje nyumbani tukule chakula kama pipi na bwana kama familia. Unatafuta kesi ndogo ndogo tunakompana alafu tukikompana unifukuze nje ya nyumba alafu unakula kuku yote. Hiyo sio vizuri. Bwana yangu sasa siku moja alipata nimemwekea tili mbaya sana. Hiyo siku nilikuwa nimekasirika yangu yote kwa sababu sio mzuri. Kila siku nikipika chakula na nikipika kwanza kuku, anakuja tunakompana tukimaliza kukompana hivi ananifukuza nje akimaliza kukula na kuja ananiambia pepi pepi pole pole. Nilichoka na pole yake. Sasa nikapanga na watoto wangu wawili. Niko na fulana wawili. Hawa fulana wangu wawili nikawaambia flipa walikuwa wanaonanga flipa na bwana yangu na nitaandikanga kama sijui nini. Nikanunua choko moja nikatayarisha chakula. Alikuwa anatoka kasi akasikia harufu ya chakula nyumbani akakuja akaanza. Nilikuwa sijachanua nywele. Akaniambia kwa nini unachanua nywele yako? Unachua utarudi kwenyu sai. Nikamwambia hiyo speed yako leo utapunguza kwa sababu kenye nimekuandalia sio kitoko. Tukamchukua tukamtandika tukamfukuza nje. Nikaita watoto wangu wawili tukakalia kuku tukasirarua. Tukamaliza kurarua hivi. Nikatoka nje nikamwangalia alikuwa kupariti na muua. Akakucha kaniambia pepe niache. Nikamwambia mimi sasa ikiendelea hivi tutaendelea kuishi kwa hii nyumba. Na sasa kitu ninataka kuambia serikali. Kama unachoa unaniangalia serikali, chameni nishukulike. Hii si vizuri bwana kukuche kukutandika kwa sababu ya kuku. Chakula mkiamua kufanya kama familia yako mnapika pamoja mnakula pamoja. Serikali tafutali mnisaidie kwa hii sekta kwa sababu nimechoka. Nimechoka sana. Hata nasikia nakulia. Bwana yangu ananitandika kama mpira.